Mimi naelewa kwamba shida kubwa ya vijana ni kazi. Si namna hiyo? Ndio mimi nasema iko haja ya viongozi kufanya mipango ya vijana kupata nini? Kazi. Hakuna kazi hivi hivi, kazi kwa mpango. Hawajasikia? Hawajasikia? Kazi kwa mpango. Kazi kwa mpango. Tunataka kuona inchi ambayo inaweka mipango kabambe ya kisheria ya kuonekana kwamba vijana watafaili wanapata ajira za kutosha. Sina namna hiyo? Sina namna hiyo? Lazima tuweke Kenya iwe sawa. Kenya ambayo haina ukabila. Kenya ambayo iko na amani. Kenya ambayo iko na nafasi ya ajira kwa kila mtu. Sina namna hiyo? Tunakubaliana hapo? Kenya ambayo wa viongozi hachukui pesa za wizi. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana? Ndio maana mimi nasema nafikiria mwaka huu wa 2022 tusukume Raila aende, 2027 mimi namfuata nyuma namna hii. Tunakubaliana? 2022 tusukume baba aende, 2027 mimi niko wapi? Nyuma. Alafu ni waulize. Até mais.